Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na finally clause ama finally handler katika exceptions. Tuliweza kuona katika video iliyopita, kama umeshaangalia, kuhusiana na hii else clause, ambao tuliweza kuona hii inafanya kazi endapo exceptions error haitoweza kujitokeza katika hii block yetu ambayo tunakuwa nayo katika handler ya try. Lakini ikijitokeza exceptions error, basi moja kwa moja itakwenda kufanya kazi hii handler except, itatoa ile ujumbe ambao tumeweka katika block yetu hii except, na baada ya hapo else haitoweza kufanya kazi. So ili else iweze kufanya kazi, kusitokee exceptions handler yoyote katika programu yetu. Lakini sasa final ipo tofauti kidogo. Final itokee ama isitokee exceptions error, basi moja kwa moja itakwenda kufanya kazi. So acha tuweze kuona tunaiandikaje. Nitafuta tu hapa katika else na nitaweka finally. Simple tu kama hivi. Ndivyo ambavyo inaandikwa. Unaanza na try, unaandika block yako ya try, kile ambacho kitakwenda kufanywa kazi, lakini baada ya hapo unaweka except handler yako, unaweka zile exceptions error name, ama unaweka handle za kuweza kuhandle zile exception ambazo zitajitokeza the way ambavyo wewe mwenyewe unahitaji. Tumeshajifunza jinsi ya kuweka, lakini mwisho unaweka keyword ya finally na unaweka block yako ya finally. So hii block ya finally hapa itakwenda kufanya kazi kama nilivyotangulia kusema, kama ikitokea exceptions zimejitokeza ama hazijajitokeza, pia itaweza kufanya kazi. Na ili kuweza kuliona hilo, wacha hapa nibadilishe ujumbe, niweke tu ujumbe kwa hii ni finally ili tuweze kuiona. So wacha tuweze run programu yetu. How many hours you work, nitaweka 4, click enter. Enter your pay rate, nitaweka 50,000, click enter. Umeona gross pay ni hii hapa, 200,000 kwa siku 4, na ile final imeweza kudisplay. Okay, sasa wacha niweze kujikosesha ama niweze kuleta makosa katika hii program wakati na input data. So cls run programu yetu, then 6, click enter. Umeona kuna makosa yamejitokeza, na hapa except handler imefanya kazi. Tumeona imeweza kudetect ile exception error na imetoa default message. Okay, na then finally pia imeweza kutokea. Kwa hiyo umeona haijalishi kama exceptions itajitokeza katika kodi zako ama haitojitokeza, final itakwenda kufanya kazi. Na kazi kubwa ya final, hii block ambayo unaiona katika final inaitwa kama ni final suite, na kazi kubwa ni kwenda kuperform cleanup operation. Mfano kuweza kufunga file, kama kuna file haikufungwa basi utaweza kufunga kupitia huko katika hii finally block. So kodi zote zile ambazo zitaandikwa katika finally siku zote zitaweza kuwa executed. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo final handler inavyoweza kutumika katika exceptions. Nadhani utakuwa umeweza kupata concept japo kidogo. Fanya mazoezi, jaribu kuendelea kujifunza, search huko finally inavyotumika haswa zaidi, utaweza kupata mifano mbalimbali. So like video hii, una maswali, una maoni, weka katika sehemu ya comment ya video hii. Mimi na wewe tukutane katika video ijayo. Lakini kwa upande wa exceptions, hapa ndipo ambapo tunafungia leo katika video hii. Katika video ambayo inafuata tutakuja kuanza na list. Okay, tunaingia katika mada ya list and tuples. So hakikisha umeweza kujifunza hivyo vyote ambavyo tumevipita katika video zilizopita, kwa sababu katika list and tuples ni vitu ambavyo more advanced tunaanza kuingia huko. Kwa hiyo inahitajika umakini wa kutosha na kujua kile ambacho tumejifunza huko nyuma. Asante sana, tukutane wakati mwingine.